Kasongo lazima aende nyumbani. Hapa Mombasa ni aje? Mko aje Mombasa? Mshakata kauri. Ni one time. Jamaa amebora kila kitu, mkimpa muhula mwingine, mtakuta Kenya ni mpupa peke yake. Kwa hivyo tunasema zote kama wa Kenya, kabla Kenya ikujwe ikwishe, Kasongo aende nyumbani kabla ya kupata muhula mwingine. Mombasa mko ndani ya meri ama mko nje? Mko ndani ya meri ama mko nje? Mko kwa meri ya Kalonzo na Gachagua? Harambe! Harambe! Asanteni sana. Harambe! Mimi naitwa Victor Munyaka. Yule mulisikia nilikuwa na Ruto miaka mingi sana. Lakini wakati alianza kuoa watoto akiwapo Rex Masai ambaye ni wa kwangu nyumbani, mimi nilimwacha kabisa. Nikarudi kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Your Excellency Kalonzo Musyoka na Rigiji, nataka nikuelezee wale wengi unaona kwa serikali wamechoka. Hivi karibuni watakuja waungane na nyinyi ili Kasongo awachwe peke yake. Asante sana. Harambe! Amjasema na nguvu jamani, watu wa Nyandarua hawajasikia. Harambe! Harambe! Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu afya? Nani ameua jenzi? Nani amedanganya kina mama? Nani mfisadi? Harambe! Asante. Mtwapa nifanye hivi. Watu wa Mtwapa na vijana wa Mtwapa. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu. Nataka dakika moja tunyamaze na tutoe kofia kwa sababu kuna kijana ameuawa na polisi. Kuna kijana anaitwa Albert amepatikana ameuawa na polisi ndani ya police station. Sisi vijana wa Kenya tunaamurisha Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Rigiji kesho waandike barua kwa ICC ili wakujie huu muuaji anaitwa Kasongo. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo imekula kiapo ili ilinde maisha ya Wakenya. Wanakuchukua kwa nyumba ukiwa hai, baba yako akifika pale, mama yako akifika pale, ushaelekea jehanamu. Nasema hivi watu wa Mtwapa, na machozi na kilio, vijana wote wa Kenya, tujitayarisha kwa silaha inaitwa kura, tujitayarisha kwa silaha inaitwa kupeleka Kasongo nyumbani, because enough is enough. Hatuwezi kuwa na rais anasimama mbele ya dunia mzima anasema adoption imeisha, na wiki hawezi isha kabla kijana hajauliwa. Mheshimiwa Rigiji, tumekasirika. Mheshimiwa Kalonzo, tumekasirika. Na tukikasirika hata nyinyi hamtatusimamisha, tutang'oa huu mtu akwende. It is so painful. It is extremely painful. Tukiwa hapa Mtwapa, baba Albert ako police station analia machozi. Alafu tunasema tuko na serikali ya kuua vijana. Haiwezekani na haitawezekana, na nasema ya kwamba Mheshimiwa Rigiji na Kalonzo, hii wiki lazima tuonane na watu mundu kwa mundu. Asante. Aya, Mtwapa oye! Nataka nikisema harambe mnasema one time. Harambe! Mimi ndio Malala.
kutoka kule Kakamega. Mimi ndio nimekuwa katibu mkuu wa ile chama ya huyo jamaa ambaye analagai wa Kenya. Lakini mimi niliachana na yeye. Sasa hivi mimi ni deputy party leader wa chama ya Rigiji, inaitwa DCP. Nataka tukisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP, DCP. Mimi nashangaa leo hii ukiona Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Rigathi wanatembea pamoja, inafaa mjue Kenya imefika mahali pabaya. Mnakumbuka jana kijana mdogo anaitwa Albert Ojwang, yeye ameandika kitu kwa mtandao na ni mwalimu tu, ameenda amechukuliwa na mapolisi, wamemshika kule police station, wamempiga, wamemuua, alafu sasa hivi wanasema kwamba ati huyo kijana alijigonga kichwa ndani ya police station. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, wewe leo chukua hiyo kichwa yako ujigonge, uone kama unaweza jiua kwa kujigonga kichwa. Hii maneno ni lazima ichunguzwe, na tungependa kusema kwamba kwanza kabla tuambiwe huyo kijana amewawa nini, tuambiwe alishikiwa makosa gani. Kwa sababu kijana hawezi andika kwa Facebook kitu alafu wewe umshike umhijack. Kama saa hii wanalalamika ati ukisema ati hi cousin unashikwa na polisi. Tunataka leo polisi wakuje washike ma cousins wote hapa. Kama wewe ni cousin, nikisema hi cousin unasema hi. Hi cousin. Hi cousin. Sasa wewe William Ruto kuja kamata hao ma cousins wetu tuone. Sasa mtasimama na Rigathi Gachagua na Kalonzo. Nataka tukisema Harambee one time. Harambee. Niko na maumau moja hapa anaitwa Methu, ule wa nywele nywele. Mnataka kusikia maneno yake? Akuja hapa mumsikie maneno yake sasa. Mtwapa oye! Mtwapa oye! Nikisema Harambee, sema wanta mkubwa, baka William Ruto atetemeke. Harambee! Abana, hiyo haiwezi tetemesha William Ruto. Harambee! Aende asiende. Leo ni siku, unajua kwanza huyo William Ruto alituambia ati kwa mkutano yetu kila wakati tunataja yeye. Wewe William Ruto, wewe, kwa sababu mimi najua unaangalia, wewe William Ruto, wewe ndiye naambia William Ruto, na sisi hapana kuogopa wewe. Wewe ni mtu ya kawaida. Wewe William Ruto tunakuambia, usiseme tunakutaja kila Sunday, usiseme tunakutaja kwa mikutano yetu kila siku. Hata shetani tunaongelea mambo yake kila Sunday kwa sababu yeye ni mtu mbaya na wewe na yeye ni kitu moja. So tukikutaja ukubali tukutaja kwa sababu wewe na shetani ni kitu moja. Sawa sawa. Mimi nasema tu kitu moja. Viongozi wetu ambao mko hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watu wa Mtwapa amesema huyu William Ruto tunapatia yeye tamu moja. Yeye anatuambia anataka tamu mbili. Kama anataka tamu ya pili, either arudi high school akasome, ama nyinyi tamu ya pili mweke jela. Afungwe asifungwe. Ni mwizi si mwizi. Jambo ya mwisho, wewe Mheshimiwa William Ruto, wachana na watoto wadogo. Leo ameshika kijana mdogo, ameweka yeye ndani, alafu wameua yeye akiwa ndani, wamesema ati kijana amejipigisha kwa ukuta. Wachana na vijana wadogo, pigana na wanaume wa rika yako kama huyu Rigathi Gachagua na huyu Kalonzo Musyoka, si namna hiyo. Na mwisho kabisa, wakati William Ruto alikuwa anazunguka pale Mount Kenya, sisi ndio tulichagua yeye. Alikuwa anazunguka akilia, akimwaga kamasi, sisi tukashika yeye mkono tukachagua yeye. Kazi ya kukufanya rais, kukujenga, tulitumia miaka 3. Kazi ya kukubomoa, tutabomoa na siku moja. Tutabomoa na siku ngapi? Tubomoe tusibomoe. Mwisho tuko hapa na msichana mkubwa sana, mbunge wa miaka 29, Mheshimiwa Gacheri. Watu wa Mtwapa hamjambo? Kama unaniona nipungie mkono hivi jamani. Mimi nataka niambie serikali ya Kenya. Leo wamemuua kijana anaitwa Albert Ojwang. Tunataka mwanzo tujue
alimshikia nini huyo kijana. Wanasema ya kwamba eti huyo kijana alikuwa ameandika kwenye mtandao wa X. Niulize serikali yetu, kijana amemaliza shule university 2021, serikali hata haijampea kazi. Yani serikali yenyewe inamshika, inamtoa kwao nyumbani mbele ya wazazi wake, alafu kisha wanamuua. Niwaambie ya kwamba wajue tarehe 9 mwezi wa 8 2027 watajua ya kwamba true power belongs to the people of Kenya. Niwaambie viongozi, lazima tukomeshe hii serikali ambayo inaua Gen Z. Yani haijatosha walioua 25th of June 2024. Zaidi kila siku. Niwaulize, itatosha lini kuwaua vijana wetu? Niwaambie ya kwamba Gen Z hatuwezi kubali waue vijana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mtakubali waue magen Z? Asanteni sana, Mungu awabariki. Harambee! Harambee! Yangu ni machache sana, kwa sababu yanayoendelea lazima kesi ya nyani uishia shambani, ama sio? Tutaimalizia shambani. Lakini ningetaka kuwaonya kitu moja. Wale wambunge wamechaguliwa na kazi yao kila siku ni kuimba maneno ya William Ruto na hakuna kitu inaendelea. Kuna mazoea kitanda dhaifu kusifu mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Kwa hivyo tutawaambia siku imefika, tuungane tuweze kutengeneza nchi. Asante sana na Mungu awabariki. Mtapa kama unanisalimia nipungie kwa hewa, nipungie kwa hewa. Sisi tumeamua hakuna kulala, sio? Mtapa msilale, la la la, twende pamoja. Ngoja tunataka Ruto asikie, sio? Pamoja sana, sio? Mtapa msilale, la la la, Mtapa msilale, bado mapambano, bado mapambano. Tafadhali, wakati wa kudhulumiwa umeisha, sio? Lazima sisi tujiami na kura zetu. Ndiposa tarehe 9 mwezi wa 8 2027 tumpeleke huyu nyumbani mara moja mpaka Sugoi, sio? Nikisema harambee mnasema watam. Harambee! Watam, sio? Harambee! Harambee! Asanteni sana Mtapa, Mungu awabariki. Makuzo nimewasalimia sana. Asante. Kabla ya kumwalika ndugu yetu, nyinyi watu wa Mtapa, asanteni kwa kuja kwa ghafla, tena kwa wingi. Mjipigie makofi. Ni lazima kuna kitu fulani. Mimi nimewahi kusimama mara 2, mara 3. Lakini mliposikia Rigiji yuko in town mkatoka nyote. Mjipigie makofi. Ni kwa nini tukajitokeza tuje tuongee nanyi? Kenya iko katika hali ya hatari, tena hali ya tahadhari, kwa sababu ya ukekaji wa haki za kibinadamu. Na kwa hivyo nikisema harambee mtanipa huyu jamaa one term, nasikia analia, anasema yeye ataendelea na kazi na wale wamuita one term. One term imekuwa national anthem. Sema one term. Tema inua kidole useme one term na si hela ya KANU. Kasongo one term. One term. Waende wasiende. Hata Wakenya wanalalamika hiyo 2027 ambaye Mawadhe anazungumzia juu yake tarehe 9. Wakenya wanaweza kufika huko namna gani ikiwa stailo ndio hii
ya kuchukua vijana kuwapeleka police station kwa sababu wametumia haki yao ya kikatiba kutoa maoni. Msichana Rose Njeri, mimi nilienda kwa mahakama last week, hata nikakutana huko na Chief Justice Emeritus, tukaenda mbele ya mahakama ya magistrate kuuliza ni kwa nini huyu mtoto Rose Njeri ako na watoto wachache wawili anatoa maoni yake, kwa sababu kamati ya bunge imesema watu watoe maoni juu ya Finance Bill 2025. Kufanya hivyo anakamatwa, siku ni Ijumaa. Wanajua last Monday ilikuwa public holiday kwa sababu ya Madaraka Day. Anafungwa kinyume cha sheria siku 4 bila kupelekwa kwa mahakama. Tukaenda tukamtoa. Kwa hivyo hiyo tabia ya kutovumilia criticism, hii haiwezi kujenga nchi. Katiba ya 2010 ambayo Kibaki na sisi wenzake tulikabidhi Kenya hii inakupa uhuru wa kutosha. Kumbukeni hiyo. Na Kenya haiwezi kuwa kama nchi zingine. Tuko na katiba ambayo iko na nguvu, very strong on the rights of every citizen. Haki yako chini ya kipengele cha 37. Kumbuka hiyo. Kufanya maandamano, kupiga kelele unavyotaka, na hata uhuru wa kuabudu, mambo haya yote, uhuru wa kutolala njaa, kipengele cha 43. Kwa hivyo katiba hii ndiyo ambayo ni nguzo ya Kenya hii, na hiyo William Ruto hatuwezi kuruhusu uiharibu. Uwezi. Hiyo katiba hauwezi, hata kama ulikuwa naipinga hapo awali, lakini ndiyo kwanza ile kushikilia wewe mwenyewe. Hiyo katiba ndio ilimfanya Uhuru Kenyatta asije akakafuta kazi. Kwa sababu kama sio katiba hiyo ambayo mlichaguliwa pamoja, ulikuwa mgombea mwenza wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akakuvumilia mpaka ukatumia mbinu ambazo unajua, including kuchukua huyu ndugu Rigiji akawa mgombea mwenza wako. Lakini kinyume na yale, Uhuru alivumilia matusi mengi, kufanyiwa kutoadhibika kwa kazi, kutoajibika, akavumilia mpaka wewe ukamridhi Uhuru Kenyatta. Mgombea mwenza wako ni huyu Rigathi Gachagua. Kikatiba hiyo tikiti ni kitu kimoja. Yule sasa ambaye amechukua mamlaka ya Rigathi Gachagua, Kindiki, amechaguliwa na watu wachache. Huyu alichaguliwa na umma pamoja na wewe William Ruto. Kwa hivyo lazima uwe na tabia uvumilivu. Kama watoto hao wachanga wanachukuliwa na polisi, ati police cannot listen to criticism. We are telling you, this is a new country. Hii ni nchi ambayo vijana wake wamesoma, wameelimika, na wako kwa mitandao kikatiba, kihaki yao. Kwa hivyo jinsi nyinyi mmekomboa Kenya hii, na sisi tunataka mjue tuko pamoja nanyi. Tarehe 25 mwezi huu tumetangaza, mkikubaliana na sisi, it will be a public holiday, Gen Z national holiday, ili kukumbuka wale watoto ambao waliuawa. Wale watoto wameuawa na serikali ya Kenya kwanza, ama is it Kenya kuisha? Hatutakubali Kenya ishe. Wao ndio wataisha, Kenya itaisha, ama sivyo? Wangapi wanasema lazima waende nyumbani hawa jamaa? Harambee! Harambee! Gen Z mpo? Hebu nionyesha jamii kama mko hivi Gen Z. Unajua ile Gen Z. Alafu Rigiji amekuja kutafuta cousins wake. Akitafuta cousins wake, kuna ubaya? Kuna ubaya? Yule Mkenya ambaye anavinyiliwa na serikali ya Ruto, yule Mkenya ambaye hawezi kwenda university akasoma bila kupa ile useless funding model, yule mwananchi wa Kenya mama mboga, boda ambaye anavinyiliwa na uchumi wa Ruto, huyo Mkenya huyo ni cousin wa Rigiji na ni cousin wangu. Makazini mpo?
Makazini mpo? Hakuna anayekumbuka mambo ya mahasla. Sasa zote ni cousins. Sema cousins. Sema cousins. Cousins mupo? Ngoja musikie sauti ya Simba mwenyewe, Mheshimiwa Rigiji. Haya, Mtwapa hoye. Maybe kabla niseme huyu kijana kutoka hapa Kilifi Furaha, patia microphone aseme jambo very briefly. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Mimi ni neck member wa DCP, na DCP tunasema sikiza ground. DCP! Kwa majina naitwa Furaha Chengo Ngumbao Kalamawehu. Your Excellency Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Kuna shida iko ndani ya Mtwapa, hawajatuambia, ninaiongea hapa. Yule waziri ambaye anasemekana ni wa mining, Bwana Katerina Joho, alifunga timbo pale jaribuni, watu wa Mtwapa na Kilifi wanalia. Timbo ile ametuma haifunge na William Samoei Ruto kwa sababu wabebe kokoto wapeleke Dubai. Wakazi wa Kilifi na pwani nzima hatuna ajira, sababu ni Katrina na Mung'aro na huyo Kasongo wao. Nataka munisaidie niokoe watu wangu wa pwani. Manake Mheshimiwa Kalonzo, uliposhikana na Karisa Maita la Kibaki, pwani hii ilipata hadhi yake. Hivi sasa mnishike mkono, msaidie wa pwani wangu, munipe mawakili, tuweke petition, timbo ya pale jaribuni ifunguliwe. Mwaka jana tulipata msaada wa Wataliani milioni 300,530 pale barabara ya Ngomeni. Barabara ya Ngomeni Kasongo pesa amezila, contractor ametoka, barabara bado ni mashimo, watu wangu wanateseka, magari yanaumia, mchanga haubebeki. Munitengezee petition, barabara pesa za Ngomeni zipatikane. Sina mengi, ni hayo machache. Mwenyezi Mungu awabariki Kenya, nawapenda sana. Asante. Mtwapa hoye. Mtwapa hoye. Muko sawa watu ya Mtwapa? Rigiji amefika hapa leo, si ndio? Nataka tuongee, si ndio? Alafu niingie hapa nichape moja mbili ya kutafuta usingizi. Si hiyo ni sawa? Si wazee kutafuta usingizi ni sawa? Mimi nimekuja hapa kusikiza ground. Mtwapa mnasemaje hapa? Mtwapa mnasemaje? Mtwapa mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee. Wewe Kasongo. Wewe Zakayo. Wewe Kaongo. Wewe Arap Mashamba. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya uongo. Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Mtwapa tumefika hapa na habari njema. Tumetembea Kenya nzima na Wakenya wote wamechoka na huyu jamaa na uongo wake na uwizi na kupora mali ya umma. Tangu wachukue serikali, mambo ya masomo imekwama. Watoto wako nyumbani, university haiendelei. Kasongo aende asiende? Tangu wachukue pesa ya matibabu, ya dawa za hospitali ameiba zote. Hakuna dawa kwa hospitali, hakuna matibabu. Aende asiende? Tangu waingie mambo ya biashara, hata wafanyi biashara hapa Mtwapa wanajua imeenda chini. Hapo zamani kulikuwa na pesa nazunguka hapa, watalii wamejaa hapa, kila mtu anapata riziki. Kasongo aende asiende? Huyu jamaa anaongea ati mambo ya ukabila. Kama kuna mkabila mkuu Kenya hii ni William Ruto, na anajifanya mjanja. Pale National Treasury ameweka John Badi kama cabinet secretary. Chini yake amemwekea mtu anaitwa Chris Kiptoo. Huyo ndio anafanya kazi yote. Badi ni flower girl. Pale Inspector General Police ameweka Douglas Kaja. Hapo chini amemweka mtu ya kabila yake anaitwa Eliud Langat, ndio anafanya kazi naye. Pale Ministry of Lands ameweka Alice Wahome. Hapo chini amemweka Nixon Koril, ndio anaiba mashamba naye. Pale Ministry of Agriculture amedanganya Mutahi Kagwe. Hapo chini amemwekea mtu anaitwa Rono. Pale kwa Ministry of Water
ameweka kijana anaitwa Mureithi hapo chini, ameweka Korir. Ni mkabila si mkabila? Na huyu mtu anajifanya mjanja sana, na ndio mimi tulikosana na yeye kwa sababu anataka kunichezea. Anaweka waziri hapo chini, anaweka kabila ya. Ukiangalia parastato zote za Kenya, kati ya 250 parastatos, CEO 92 ni kabila yake. Pale Central Bank ameweka Kamau Thuge, deputy yake ameweka Susan Koech. Hii mtu anajifanya ni mjanja sana, na anashinda hapa akiongea ukabila, hatutaki ukabila. Mkabila mkuu ndani ya Kenya kwa vitendo ni William Samoei. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? Yeye amechukua Wakenya wengine wafala hapa pwani kwa Mulimba, Ukambani, anatuma ile mtu ya Soprano. Mnajua ile inaitwa Yesa? Si mnamjua? Ile mtu ya Soprano anaambiwa hii watu ya pwani pelekea shilingi 500 na maharagwe. Kwake anatumana vijana wanashikana 10 wanapewa matatu moja. Vijana wawili bodaboda wanapewa posho meal. Lakini Wakenya wengine wote anasema vijana pea 500 wakakunywa pombe. Pale kwetu anachukua wajumbe, anamwambia hii vijana yenu patieni 500 wakatupe mawe. Kwake anapeleka vijana jeshi, anapeleka polisi, anapeleka askari ya jela, anapeleka KWS, anapeleka KFS, anapeleka NYS. Wale wamebaki anapeleka Australia na Japan wakafanya kazi. Ni mkabila si mkabila? This is the most tribal leader ever elected since independence. Na anajifanya, ukimwona kanisani pale akiiba, hii jamaa ni mkali. Alikuja pale kwetu nasema mwana ni yagosho. Si mnajua? Adwanyo babo huko. Ndio kwa tohenagia. Alikuja na Biblia pale anadanganya sisi. Watu wakiomba amefungua macho. Unasikia? Alikuwa ni kondoo ni fisi amevaa ngozi ya nini? Tumejua yeye, tutamjua yeye. Tutamfukuza au tutamfukuza? Nyinyi makazi ni wangu na nimekuja kuongea na nyinyi. Cousins. Hi cousins. Hi cousins. Muko sawa? Unajua nyinyi Raila amezoea kuja hapa anadanganya nyinyi. Akijificha nyuma ya Kalonzo. Mumemalizana na mambo ya Raila? Mumemalizana na yeye? Si wako pamoja na Kasongo? Mtu yote iko na Kasongo plus Raila iko Kasongo. Si ndio? Sasa tungetaka watu ya pwani, hiyo siasa ya Raila Odinga buiondokee kabisa. Mumeiondokea? Tunataka mwanzo mpya wa siasa mpya katika pwani, ambaye ni siasa ya kufikiria wananchi na kuwasaidia, ambaye ni ya kutafutia vijana ajira, ambaye ni ya kuchunga poti ya Mombasa, ambaye ni ya kukuza biashara, ambaye ni ya kupatia watu title deed. Hiyo siasa ya utapeli, nyinyi mnapiga kura, mnapigia Raila, anaenda anauzia Kasongo. Si nakuaga namna hiyo? Pwani mumeamua mjaamua? Mtu hapa mumeamua mjaamua? Tutasonga pamoja? Tutasonga pamoja? Tufukuze Kasongo na watu yake wote. Mtaamuka mapema? Mtaamuka mapema? Siku ya kufukuza Kasongo mtaamuka saa ngapi? Ati saa 10? Ati saa 10? Ati saa 10? Nyinyi mnaleta mchezo kwa kazi. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Sasa wanalalamika ati makazi tumeelewana. Kwani makazi ni wakielewana iko makosa? Makazi ni wakipendana iko makosa? Wakiongea mambo yao iko makosa? Wakitafuta serikali pamoja iko makosa? Wakipiga kura debe moja iko makosa? Hao waende wajipange kwao. Hii serikali ya Kasongo ni ya wizi mtupu. Kama mambo ya NSSF na nimesema. Nimeona ile mzee Atwoli akisema ati ni economic sabotage. Huyu mzee ameshiba, amelishwa na Kasongo.
Pesa ya NSSF imechukuliwa imeenda kufanya kazi Bomas of Kenya. Wafanyikazi watatoa pesa wapi? Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara ya Rironi mpaka Mau Summit. Wafanyikazi wakiritaya watatoa pesa wapi? Sisi nauliza wale watu wote wafanyikazi wameweka pesa kwa NSSF. Mwende Jumatatu kesho mchukue pesa yenu. Kwa sababu msipochukua Kasongo ataenda hii pesa yote. Kasongo ni mwizi, si mwizi. Ya mwisho ni Chanue nyinyi. Atarudi hapa Pwani. Siku hizi amejipanga vizuri na ile pesa ameiba. Anabeba pesa na magunia. Na sisi tukasema alikuja pale kwetu na pesa na magunia. Niliposikia harufu ya pesa, unajua sisi Wakikuyu tunasikia harufu ikiwa mbali. Si ndio? Ilikuwa nawekwa kwa makonteina, nikasikia harufu. Nikaambia watu yangu hapana. Hapa ndovu hapana ziko na pembe. Lazima tungoe pembe alafu tusike ndo. Si ndio? Tukasema hii Kasongo hii pesa yake wacha tumpangie. Na mimi nataka nichanue nyinyi. Nimchanue? Nimchanue? Mkisikia anakuja hapa, muambiwe na chief na assistant chief mkuja kumkaribisha. Mseme ni sawa. Lakini kwa sababu tunakuja kusikiza uongo. Si mtu ya uongo? Bei ya kusikiza uongo iko juu. Si ndio? Si ndio? Pale kwetu tulimwambia kusikiza uongo ni 1000 ngapi? Lakini hapa kwa sababu ni city, hamwezi sikiza na 2000. Mtasikiza na ngapi? Ngapi? 5000. Haya, kabla hujatoka nyumbani kwenda mkutano ya Kasongo kusikiza uongo, chief, assistant chief, mzee ya nyumba 10, mzee ya mtaa, akuashie ngiri ngapi? Uache hapo nyumbani. Haya, ukifika pale sokoni Kasongo ako akiongea uongo, uambiwe umpigie makofi. Aongeze 1000 ngapi? 1000 ngapi? Kwani utapigia uongo makofi bila kulipwa? Haya, akisema ucheke, umuoneshe meno. Pale tulikuwa tunalipisha 500. Nyinyi watu ya sete mtamlipisha ngapi? 1000. So hivyo kwa jumla kusikiza uongo ya Kasongo, uache kazi yako ni shilingi 8,000. Tumekubaliana? Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Lakini hiyo pesa ni ya kukula hapa town. Usipeleke nyumbani. Iko na damu ya Gen Z. Si iko na damu ya nini? Usipeleke mtoto shule ama kununua buzi ama kuku. Hiyo pesa ni ya hapa town. Kamata 2-3 ya kutafuta usingi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hata kama uko na deni ya Shylock, lipa na hiyo pesa ya Kasongo. Lakini usipeleke nyumba. Hata bibi kama hako nyumbani na unampenda, usimpelekele hiyo pesa. Wewe muite hapa town. Hata yeye kama anataka 1-2 ya kutafuta usingizi iko makosa. Harambee. Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Kwa hivyo watu ya Mtwapa tumeshukuru sana, tuko pamoja, tutatembea tena na tena. Jezi mbo. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Muchukue vitambulisho, mchukue kura, na nyinyi ndio mtatumia hii smartphone yenu kupeperusha matangazo, matokeo ya uchaguzi kutoka polling station mpaka Nairobi. Tumekubaliana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.